Vile nimeona wingi wa vijana hapa. Na speaker wangu huko hapa. Na speaker wa Elgeyo Marakwet huko hapa. Na CCs muko hapa. Kama serikali ya county, lazima sasa tuangalie budget yetu, and we must convert 50% of our programs in every department to be youth friendly. Kwa sababu vijana wanahitaji kazi, wanahitaji nafasi ya kutumia ile ujuzi wamepata, na hatuwezi kufanya hivyo kama hatutaweka pesa kwenye budget. And I want to assure you, having seen this serious crowd of young people, tutawapa nafasi na tutaweka fedha ya serikali ya county to make sure you have opportunity to succeed in life. Kwa hivyo mimi sita kusema kuzidi hapo, mimi nawatakia mwaka wa 2019 wenye baraka ya Mwenyezi Mungu, na barabara zenu sifunguliwe, na kazi zenu za mikono siweze kufaulu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.